Habari zenu ndugu zangu, naitwa Masunga John. Hebu tumwangalie Mheshimiwa Mbowe akiwaomba Watanzania kuwa na muungano, ikiwezekana kuweka chama kimoja chenye nguvu. Hebu msikilize. Kwamba chama cha siasa sio mama yako wala sio baba yako. Maneno haya sizungumzi Mbowe. Maneno haya alizungumza Mwalimu Nyerere miaka mingi iliyopita. Tuunganishe nguvu kwenye chama ambacho tunafikiri kinaweza kikatupa mwelekeo. Tunafanya kazi ambayo tumetumwa na Mungu tukaifanya. Bado tuna wajibu mkubwa mbele yetu. Na tunapokwenda kuzungumza wajibu huu, kuna mambo matatu ambayo lazima niyazungumze yatuongoze katika wajibu huu. La kwanza, kwa lugha ya Kiingereza nitasema is a call for unity. Yaani ulazima wa umoja wetu. Na umoja huu upite imani zetu za kidini. Umoja huu upite imani zetu za kisiasa. Umoja huu ukaziri jinsia zetu. Umoja huu ukaweke taifa letu mbele. Tujenge umoja wenye kujenga na kutetea rasilimali zetu, yenye kutetea utawala bora na inayotetea haki katika nchi yetu. Hilo ndio la kwanza. La pili, tunahitajika kwenda kufanya ushirikiano. A call for cooperation. Kwamba leo tunazungumza wote kwamba chama cha siasa sio mama yako wala sio baba yako. Maneno haya sizungumzi Mbowe. Maneno haya alizungumza Mwalimu Nyerere miaka mingi iliyopita. Kama tunaona vyama vyetu vinashindwa kutupa mwelekeo, tuunganishe nguvu kwenye chama ambacho tunafikiri kinaweza kikatupa mwelekeo. Tukiendekeza uhasama wa kisiasa na kikabila, tukaacha kuona wajibu wetu kwa pamoja kama taifa. Na waomba wanachadema kokote mliko, na wale wa vyama vingine, huu mpango wa bahari na bandari haukuja kwa bahati mbaya. It's God's time. Ni muda wa Mungu umefika, kwamba kaona watu wangu wanaangamia kwa kuyakosa maarifa. Ngoja niwasukumie sokomoko hili, pengine watafunguka akili, manake na ninyi mmekuwa wazito sana wa Tanzania. Mkataba wa Bandari sina sifa ya kuzungumzia zaidi. Wanasheria wetu wameshafanya kazi kubwa, niokoe muda. Nilipozungumza mimi nikiwa nchini Jerumani, Berlin, nikazungumza kuonya kuhusu mkataba huu. Niliona nikiwa Ujerumani kasi na nguvu inayotumiwa na serikali na bunge kupitisha mkataba huu ndani ya bunge. Nikausoma nikiwa Italia, nikajibu nikiwa Ujerumani. Nikasema bora niseme na nitapata lawama. Wote mnajua, sihitaji kurudia. Lakini nilibezwa vya kutosha. Na mimi Mbowe sijali kubezwa. Kama nimesimama kwenye kweli, niko tayari kusulubiwa. Tafadhali jiunge na chaneli yangu kwa video zingine mbalimbali. Naitwa Masunga John na nikutakie siku njema. Kwa heri. Sorry, it's DJ.